kitu yoyote ambaye Mkenya wa kawaida anaweza fanya, hatutaitikia mtu wa nchi ingine akuje afanye. Na hiyo hatuogopi, hata wakitaka pia mimi kunishika, wanishike, tutakaa ndani na jagwa. Lakini mimi kama kijana, mimi niko na CV zimejaa kwa ofisi yangu. Niko na store ya kuweka CV. Alafu unaniambia mtu anatoka Tanzania, mtu anatoka China, mtu anatoka nchi nyingine yoyote, anafanya kazi ambayo wa kwanza hajapewa license ya kufanya, na ya pili hiyo kazi ananyang'anya kijana Mkenya ambaye anaweza ifanya. Na sisi tunapenda wa our neighbors Tanzania, hata China tunawapenda, tunapenda nchi zote. Lakini hata hizo nchi zote zinajipenda kuliko vile wanatupenda. Kwa hivyo pia sisi lazima tujipende kuliko vile tunawapenda pia. Na mimi kama mbunge ambaye ni hasla, ambaye alizaliwa na hasla kama hawa wanaendesha bodaboda, ambaye alijisomesha shule kama hasla, I want to tell you, we are mobilizing all the members of parliament. Maneno ya bodaboda na insurance hatutakubali. Na hii sio yangu peke yangu. Sisi tunaongoza wajumbe wote katika bunge, na tumesema ya kwamba anything that comes to increase the cost of the people in the informal sector and especially bodaboda riders, hiyo hatutaitikia, kwa sababu nyinyi wote mukitoka katika hii kazi ya bodaboda mutapata kazi ingine wapi? Kwa hivyo serikali katika budget waweke pesa kado, waite Global Insurance Fund, ambayo mtu wote amepatikana na ajali kwa bodaboda, pesa yake itakuwa inotolewa hapo, lakini si kwa mfuko ya mafukara na mahasla ambao ni wa